Karibu ndugu mpendwa kwa kuweza kutufuata tena kwenye video yetu ya leo. Leo tutazungumza juu ya umuhimu na mambo mazuri ya Hawa mke wa Adamu. Mwanamke wa kwanza Hawa, mambo gani mazuri kwake na umuhimu wake ni gani? Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo sura 1 shairi la 27. Nitakuwa na usome. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mwanzo sura 2:22. Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamuleta kwa Adamu. Hili ni neno la Bwana. Umuhimu na mambo mazuri ya Hawa mke wa Adamu. Hawa ni mke wa Adamu. Neno la Mungu linatuambia Hawa ni mke wa Adamu. Anayo mambo muhimu na makubwa ambayo tunaweza kuzungumzia sasa. Hata kama watu wengi hawazungumzii juu ya mambo muhimu ya Hawa mke wa Adamu, tunataka tuizungumzie leo, na jina la Bwana lipewe sifa. Sababu gani tunapenda tumzungumzie mama Hawa? Kwa sababu ya nafasi yake ya kwanza katika uumbaji, nafasi yake Hawa katika uumbaji. Pili, Hawa katika historia ya wanadamu. Mwanamke wa kwanza Hawa katika historia ya wanadamu. Ya tatu, tutagundua sasa mambo mazuri ambayo yanamhusu mwanamke Hawa. Katika uumbaji wa Mungu, Hawa aliumbwa na Mungu, ni kiumbe cha Mungu. Na neno la Mungu linafundisha ya kwamba mwanamke huyu Hawa ni sehemu ya uumbaji wa Mungu. Aliumbwa pamoja na Adamu, na Mungu alitoa ubavu wa Adamu na akafanya mwanamke. Hii inamaanisha ya kwamba katika uumbaji mwanamke hasaulike. Kama vile mwanamume, mwanamke naye ni mmoja ya uumbaji wa Mungu. Na alipowaumba mwanamume na mwanamke, alipomuumba mtu, Mungu alipomuumba mtu, mwanamume na mwanamke aliwaumba sawa sawa. Kutaka kusema ya kwamba mwanamke ni mtu sawa sawa na mwanamume. Mungu alifanya kazi kwa mikono yake alipoumba watu. Aliumba vingine vyote kwa neno tu, lakini alipofikia kwa kuumba mtu, alikaa na akafanya mtu kwa kazi ya mikono yake. Na hii inaonyesha ya kwamba mwanamke na mwanaume wote wanahusika katika mpango wa uumbaji wa Mungu. Hawa alipoumbwa kutoka ubavu wa Adamu, hii inaonyesha ya kwamba Hawa iko sawa na mume wake Adamu aliyeumbwa mbele yake. Mwanamke pia iko katika mpango wa Mungu. Jambo la pili, katika historia Hawa mwanamke wa kwanza analeta uzazi wa kwanza. Wakati ninapofikiria jambo hili, ninaona wazazi wa leo wanaenda kwenye vituo vya afya ili wafuate, ili wafundishwe namna ya kulea mtoto, namna ya kutunza mtoto. Lakini ninafikiri juu ya Hawa. Nani aliyefundisha huyu Hawa mambo ya uzazi na mambo ya kulea mtoto? Hawa anaonesha uwezo wa mwanamke wa kuzaa. Uwezo wa kuzaa. Hawa anawakilisha mama ya watu wote walio hai, sababu ni yeye alikuwa wa kwanza kuzaa mtoto wa kwanza, na vizazi vikaendelea. Kila mtu aliyezaliwa duniani Hawa ni mzazi wake wa kwanza.
Ndio maana mama Hawa ana nafasi katika historia ya uzazi wa ulimwenguni. Inaonesha uwezo pia wa kulea na kuzaa watoto huyu mama Hawa. Biblia inasema ya kwamba wazae na watiishe, wanaongezeka na watiishe, wanatiisha, wanasaidia watoto waliozaliwa kwa kutii. Kuna wazazi wengine ambao wanawazaa watoto lakini hawatawatiisha, na kuna wengine ambao wanazaa watoto lakini wanawatupa barabarani. Lakini mama Hawa yeye hakutupa mtoto wake barabarani, alizaa na alitiisha, na jambo ambalo linaonyesha ya kwamba alitiisha. Hata watoto wake wa kwanza Kaini na Abeli walijua ya kwamba Mungu anaweza kutolewa sadaka. Hii walifundishwa na wazazi wao. Hawa ana nafasi katika historia ya uzazi na kulea watoto. Hii inaonyesha ya kwamba hatuwezi kumdharau mama Hawa. Yeye ni katika mpango wa Mungu na katika historia ya uzazi wote. Tuone basi mambo gani mazuri au umuhimu wa huyu mama Hawa kwetu. Jambo la kwanza, Hawa aliishi akishirikiana na Adamu. Hawa alikuwa mshiriki wa Adamu na walikuwa wakifanya kazi pamoja katika bustani la Edeni. Hii inatuonesha ya kwamba Hawa alikuwa na ile uhusiano mzuri na Adamu mume wake. Lakini kwa leo kuna watu ambao wanashindwa hata kufanya uhusiano na wenzao. Na alifanya kazi pamoja na mume wake katika bustani. Hii inatuonesha umuhimu wa kushirikiana katika mahusiano tunayokuwa nayo. Katika nyumba yako, katika jamii, mahusiano gani unakuwa nayo? Tuwe na mahusiano mazuri. Hawa anaonyesha pia umuhimu wa ushirikiano na umuhimu wa ushawishi pamoja katika maisha. Ushawishi tunaweza kusema ni complicite katika maisha. Walikuwa na complicite kati ya Hawa na Adamu. Kulikuwa complicite, walikuwa wanaelewana, walikuwa wanasikilizana, walikuwa na mahusiano mazuri. Hawa alionyesha pia nguvu ya mwanamke na juhudi ambayo mwanamke huyo wa kwanza alikuwa nayo. Tujue ya kwamba mwanamke naye anaweza kuonesha nguvu zake na juhudi zake katika mipango mbalimbali ya maisha. Jambo la pili katika mazuri ya Hawa, Hawa anazaa na analea watoto. Anachukuliwa kuwa mama wa vizazi vyote, akileta uzazi na kuendelea kulea jamii ya wanadamu wote duniani. Hii ni jambo nzuri ambalo Hawa anaonesha kwetu kama wanadamu. Alikubali kuzaa. Hawa yeye alikubali kuzaa, alikubali pia kulea. Unapozaa kuna kulea pia. Hii ni jukumu yako wewe mwanamke, uzae na ulee. Jambo la tatu katika umuhimu wa mama Hawa, alikabiliana na changamoto na majaribu ya kwanza katika ulimwengu huu. Ni yeye alikabiliana na ile majaribu. Tunajua hadithi ya Hawa na ni hii inajulikana kabisa katika ulimwengu wote ya kwamba Hawa ni mkosaji, ni yeye anayeacha ulimwengu kwa sasa unateseka. Lakini nataka kukuambia jambo moja ya kwamba Hawa, Yesu Kristo amekuja kuzima dhambi zote alizoingiza ndani yake ulimwengu. Yesu Kristo alikufa, akaja kazaliwa tena na mwanamke ambaye ni Maria, ili aweze kuzima makosa yote ya ulimwengu. Nataka kukuambia ya kwamba siye Hawa atakayeacha unapotea. Usijidanganye. Siye Hawa, siye mwanamke huyu atakayeacha wewe unapotea. Utapotea kwa sababu wewe mwenyewe ulikataa kuamini Yesu Kristo ambaye alikuja kuchukua hukumu ya watu wote waliokosa. Ni kweli Biblia inatuambia ya kwamba Hawa alikutana na jaribu. Na hii inatukumbusha ya kwamba katika maisha na sisi tunaweza kukutana na majaribu kama huyo Hawa.
Na sisi adui shetani anaweza kututembelea kama alivyotembelea huyu mama Hawa. Hawa alikuwa wa kwanza kukutana na changamoto. Alikuwa hajasikia hata siku moja namna ya kukabiliana labda na changamoto. Sisi wa leo tumefundishwa, tunapata neema ya kufundishwa. Wakati jaribu linapofika, unaweza kufanya hivi, unaweza kutembea hivi. Lakini huyu mama Hawa alikuwa hajafundishwa. Nikusema hata kwa leo kuna wale ambao ni wabaya zaidi kuliko huyu mama Hawa. Sababu watu wanaendelea kutenda maovu, ijapokuwa wamefundisha ya kwamba ni sharti kumwepuka huyu shetani. Lakini umuhimu wa huyu mama Hawa katika jambo hili la kujaribiwa na shetani ni kwamba natusaidia ili sisi wa leo tukumbuke ya kwamba kuna changamoto na kuna majaribu ndani ya maisha. Hilo ni jambo la kwanza. Tusisahau ya kwamba kuna changamoto na majaribu katika maisha. Katika mfano huu wa Hawa kukabiliwa na changamoto au kujaribiwa na shetani, inatupatia jukumu ya kuona umuhimu wa kufanya uamuzi mzuri katika jambo linalokufikia. Zaidi sana maamuzi mazuri ambayo haitaangamiza jamaa yako, ambayo haitaangamiza mume wako, ambayo haitaangamiza watoto wako, ambayo haitaangamiza jamii mzima. Tujue kufanya maamuzi, sababu changamoto lililomfikia huyu Hawa lilimshinda. Lakini sisi wa leo sharti changamoto zinapotufikia sisi tuweze kuzishinda, kwa sababu tumepata njia, tumepata mwelekeo. Sisi yeye hakuwa na mwelekeo. Hawa alianguka katika kuamua vibaya, lakini sisi wa leo ni fundisho ili tusije tukaanguka ndani ya changamoto zinazoletwa na huyu ibilisi, changamoto mbalimbali katika dunia. Adui shetani halale usingizi, anatafuta njia mbalimbali za kuangusha watu wa Mungu. Changamoto na hadithi ya huyu mama Hawa inatufundisha kuhusu umuhimu wa kujifunza kutoka kwa makosa na kukua kiroho. Utoke kwa makosa na kukua kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alipoona ya kwamba Hawa na Adamu wameanguka katika makosa, aliwatafuta, akaleta ngozi, akachinja kondoo, na hiyo ngozi ya kondoo akawavika, kuwatosha katika mahali ambako walijikuta wako uchi. Akafunika sasa uchi wao, akawavika tena na ngozi ya kondoo. Jue kusimama wakati tunapoanguka. Kama umeanguka katika jaribu ambalo lilikupata, ujue kusimama. Usibaki mahali ambapo uliangukia. Usibaki mahali ambako jaribu lilikuangusha chini, lakini simama tena, uje kwa Mungu na aweze kukusaidia na kukusimamisha. Hadithi ya mama Hawa inatufundisha kuhusu umuhimu wa kujifunza kutoka katika makosa na kukua kiroho, kuingia katika sasa mambo ya uhusiano mzuri na Mungu. Mungu ni wa neema, ambaye aliwatafuta watu toka dhambi ili watu waweze kumrudilia na tena wawe na uhusiano mzuri pamoja naye. Hivi ninataka kukuambia ya kwamba si Adamu na Eva ndio wataacha wewe unaangamia, lakini utaangamia ni kwa sababu ya masikio yako magumu. Mungu wa neema alitafuta Adamu na Hawa na akawatosha katika dhambi zao ili wamrudilie. Wewe ambaye uko unahukumu leo Hawa ya kwamba ni yeye alituingiza katika dhambi, je, wewe unatembea namna gani? Umekwisha kukubali neema hii ambayo Mungu alileta kwa ajili ya wanadamu wote? Nasi tunapaswa kujifunza kutokana na makosa ya Hawa, tuboreshe maisha yetu, tutengeneze maisha yetu, tusiingie katika makosa, tusipoteze uhusiano wetu na Mungu na tusipoteze uhusiano wetu sisi kwa sisi. Kwa ajili ya dhambi ya Hawa walipoteza uhusiano na Mungu, na wao wenyewe wao wawili, Adamu na Hawa, uhusiano wao ukacheza kabisa. Lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema, alituhurumia na ameleta Mwokozi ambaye amechukua maovu yetu yote. Ile ni jambo muhimu ambalo inaacha tunasema Hawa anachangia vizuri kwa maisha yetu, kwa sababu tutajua ya kwamba
katika dunia kuna changamoto, katika dunia kuna majaribu, katika dunia kuna shetani ambaye analeta majaribu na anataka kutuangusha. Lakini kupitia hii hatutaanguka tena, tutaangalia vizuri, hatutaamua tena vibaya, tutakamata uamuzi mzuri. Jambo la 4 kuhusu umuhimu na mambo mazuri ambayo tunaweza kupata kwa huyu mama Hawa, mwanamke wa kwanza, ni kuumba uhusiano wa kijamii. Hawa aliweza kuwakilisha umuhimu na kujenga mahusiano katika jamii. Ni kwa ajili ya Hawa ndio maana jamii ilikuwa societe. Adamu na Hawa kama mke na mume walileta jamaa, na jamaa ilileta jamii. Nasi tunapaswa kuchunga mahusiano na kujenga mahusiano ndani ya jamii tunamoishi, ikiwa ni pamoja na familia yetu, au ikiwa ni pamoja na marafiki zetu, au kwa nafasi tunapofanya kazi. Maana ya kuishi katika ujamii na kuunda uhusiano mzuri si rahisi, sio rahisi. Basi katika kujenga uhusiano, Hawa anawakilisha umuhimu wetu wa kibinadamu, uhusiano na familia, akionyesha pia jinsi mtu mmoja anavyoweza kuhatarisha maisha ya wengine. Wewe maisha yako unayaishi namna gani? Isiwe ni kwako pia kutatokea hatari ya kuingiza jamaa yako katika hatari. Isikiwe ni kwa njia yako ndipo familia yako itaingia katika hatari, kama vile mama Hawa alivyoingiza mume wake na jamii yote katika hatari. Lakini asante kwa sababu Yesu ameleta neema kubwa kwa kukubali kuchukua dhambi zetu za ulimwengu, na sasa hatutapotea kwa sababu Hawa alifanya makosa, lakini mtu atapotea kwa sababu yeye mwenyewe alifanya hiari, alichagua kwa hiari yake kutokumfuata Yesu, kutokumwamini Yesu na kutokumfuata Mungu. Kwa mwisho tunaweza kusema hivi: Hawa ni mama ya binadamu wote, na tunapaswa kuona ya kwamba hili ni jambo la muhimu kwake. Hawa anajulikana kama mama ya wote walio hai, mama ya vizazi vyote vya wanadamu, akileta umuhimu wa kuzaa, akileta umuhimu pia wa kulea familia. Ni umuhimu wewe uzae, na ni muhimu pia uweze kulea familia, kwa sababu hiyo ndiyo ngojeo ambayo Mungu alingojea kwao. Hawa ya pili, katika kumaliza, Hawa alikuwa mke wa Adamu na alifanya kazi pamoja na Adamu katika bustani la Edeni. Fanya kazi wewe mwanamke. Fanya kazi ambayo itaonesha uhusiano wako katika kuijenga familia yako wewe na mume wako. Kwa kumaliza pia tunasema ya kwamba Hawa na Adamu kama wazazi wetu wa kwanza, Mungu aliwaumba sawa sawa. Hakuna yule aliumba na mapungufu fulani, lakini wote aliwaumba sawa sawa, na wote alisema tufanye mtu kwa mfano wetu, na kwa mfano wa Mungu aliwaumba mume na mke. Tunasema ya kwamba tunaweza kujifunza pia kutokana na makosa ya Hawa. Isiwe ni kwa ajili yako utaingiza jamaa yako katika shida. Kupitia hii kosa la Hawa, hii dhambi ambayo Hawa alifanya, inatupatia pia kujua ya kwamba ndani ya dunia mna adui ambaye hataki tubaki katika mahusiano mazuri na Mungu na mahusiano mazuri pamoja na wenzetu. Anataka mara na mara atukoseshe, tukosee Mungu. Anataka mara na mara atukoseshe, tukoseani sisi kwa sisi. Hivi tuwe makini, jaribu linapofika, changamoto linapofika, tuweze kukamata uamuzi mzuri. Mungu akuwezeshe kuwa muhimu kwa maisha ya watu wengine. Basi, asante kwa kutufuata kwenye video yetu. Upende video yetu, ulete kommente yako katika video hii, tuoneshe kama namna gani unaona mama Hawa na umuhimu wake katika jamii tunayoishi leo. Ikiwa hauja subscribe, tunakuomba usubscribe au ujiabone kwenye channel yetu na tutafurahi. Basi tunatukuza Mungu. Mungu akubariki.